ya nangai nalingi yo yo zalili banga makasi nangai nakoki mepai na yo nakolela nakobika na baini nangai eya wengu ya nangai nalingi yo yo zalili banga makasi nangai nakoki mepai na yo nakolela nakobika na baini nangai. Asubuhi mpenzi mtazamaji wa Asof TV, leo tuko kwenye hotel Bahari Beach, tuko naye mshauri wa rais Jean-Jacques Elakano, tuko naye hapa Bahari Beach na tunaweza tukamuuliza maswali mawili matatu. Habari yako mshauri wa rais? Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa nini kunijongelea. Nimekuja katika mission na niliamua kuwa tayari kuzungumza na waandishi wa habari ili raia wote wa Kongo na hasa wazaliwa wa Sud Kivu wajue kipi kinachoendelea na kipi tunatizamia ukifanya na kipi tumekifanya. Asante sana mshauri wa rais. Naweza nikakuwa na maswali mawili matatu ya kukuoji. Unaweza kaniambia umekuja Uvira hasa kwa lengo lipi? Acha tu nianze kukuambia kwamba sikuja tu Uvira. Tulianza msafara wetu tukianzia Pakindu. Fuko kujua kama delegation ya Kinshasa ilikuwa naongozwa na yeye waziri wa mambo ya kiutu mheshimiwa Steve Mbikai. Mimi nimekuja kama mshauri wa rais. Ninashukuru Mungu kuona rais ameniteua akinipatia azimio ya kwamba niwe kama jicho lake. Lengo langu lipi? Ni kuhakikisha ya kwamba msaada kidogo wala mingi uliotoka kwenye serikali umefikia walengwa, yani wa beneficiaire. Na hiyo ndio imenifanya mimi kuwa katika hiyo msafara kwa niaba ya chumba ya rais. Tumeanza pale Kindu ambapo nimefanya siku tatu. Tumevisite, tumeona gisi fleve ilimeza manyumba na magari na walipokea msaada kwa roho ya upendo. Gavana na raia wote walishuhudia jambo moja ya kwamba tangu Kindu hiko hawajawahi kupata msaada wa mafuriko ama wa vitu vingine vikali vikali kutokea serikali kubwa. Ni mara ya kwanza. Walinitaia ebulema ya Kampende ambayo ilifanyika mwanzo wa mwaka jana ambao kulikufa watu 98. Hadi leo wale watu walikuja kutuona wajapataga msaada. Lakini safari kwa kipindi kigumu, kwa kipindi ambacho inchi iko napiganisha na coronavirus ambao ni sumu ambayo imekuja kuperturbe vitu yote, rais alisema pamoja na waziri mkuu Ilunkamba ya kwamba hatutoacha ndugu zetu. Na tulipoanza Kindu tumefika Goma, tulipofika Goma tumefika hapo Bukavu. Unajua watu walikuwa wanatatia fujo kidogo, lakini sisi ni watu ambao tumegombania demokrasia, hatuwezi kukataa watu waongee. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kataa msaada. Mtu akiwa kwenye shida ni lazima awe tayari kupokea msaada. Na tulitumika vizuri na leo tumefika hapa Uvira. Tayari tumeisha visite ma site na tayari tumefanya vitu mu transparence. Yani en tout cas nashukuru waziri ambaye anaongoza msafara ametia vitu vyote wazi. Sio vile vitu vya zamani ambao watu wanakuja wanaficha idadi ya pesa ama wanataka wao waongoze. Tumefanya vitu sawa sawa na gisi raia ilipenda, hasa wale wa sinistre. Na ninafikiria kwamba wale ambao walikuwa naongea ya kwamba
tusikuje. Nafikiria kwenye wako sai, wako nafikiria mara pili kama walikuwa nakosea. Juu haiwezekani. Uwe mgonjwa, ukuwe kwa hospitali, baba yako aseme mimi nakuja kukutizama pale. Ili nijue kipi nitakachokifanya. Wewe uanze mwambia baba usikuje. Uishie huko huko tu wewe utume pesa. Mshauri wa rais, huenda ni kwa sababu ya uvumi, na sio uvumi, ni magonjwa ambayo yapo kwa sasa. Kwa sababu anatuambia kishasa kweli magonjwa ya coronavirus yanatawala sana. Ndio kwa maana huenda wanaweza kuwa wameokopa. Nafikiria kwamba hata na wewe mwandishi wa habari ungeogopa. Delegation yetu kote kwetu tumetoka mpaka hivi na kesho tutarudia. Hautasikia lolote juu alikamata ma precaution yote ambayo inafaa. Yenye tu nilitakusema. Yenye nilitakusisitiza. Ni kusema sisi wa Afrika haiwezekani ama avisikiliki. Mtu aseme ya kwamba uko mgonjwa, babake anakuja kumtizama, aseme baba usije ubakilie na zile wewe nitumie pesa ubakilie kule. Hapana. Baba anapokuja anaweza kuwa aliandaa kidogo. Anapoona yale magonjwa yanaomba mtoto atolewe abebwe nje kwenye hospitali, ni yeye tena atagusa kwenye mfuko. Kwa hiyo anapokuja ni faraja. Kwanza kwa sisi wa Afrika, faraja kubwa, soulagement kubwa kwa mgonjwa ni kuona mtu anakuja kumtembelea na kumuona hivi. Ile inakuwa na maana sana. Leo Rais Felix Tshisekedi hakufika Uvira, hakufika Kindu, lakini kupitia sisi washauri wake wakina Jean-Jacques Elakano, watu wamemwona rais, wameona mkono wa rais na wameona nia ya rais. Hapana kuuliza eti mnafaa depense mnakuya. Sasa utajuaje kama rais anafika? Sasa muwe kama watu wa serikali kutokana na malalamiko hayo, kwa sababu kweli watu walikuwa wamekataa kabisa. Raia wa Uvira walikuwa wanasema mbakilie huko kwa sababu ya maradhi ya corona. Sasa kutokana nyinyi serikali mnachukuliaje watu hao kama wazee? Usitie chachu. Hakuna mtu aliyekataa, sisi tumepokelewa vizuri. Kuna wafanya siasa wa marezo sosio wanaandika andiko, unajua mtandao siku hizi. Unaona mtu anaweza kaandika hapa tu iko nyumbani kwake na nazunguruka. Hawajakataa. Utakataa msaada. Au wamama ambao wamehangaika huko. Au wazee, watoto, eske ushazunguruka Uvira? Mimi nimelia. Vitu mingi vimeharibika Uvira, inakuwa mekonesable. Ifo reconstruire Uvira. Unajua tulipokuwa kwenye kikao, plan yenye gouverneur alitupresente ya kureconstruire Uvira, ma secteur zote, ni 12 millions de dollars. Napenda wote wajue. Sasa hivi tunaenda na maripota. Comment faire un plaidoyer pour que le gouvernement na rais va redonner kama Uvira ipate 12 millions de dollars. Donc pour que Uvira redécolle, il faut 12 millions de dollars. Donc hii ambayo tumeleta ilikuwa ni ya kuja kutizama mgonjwa. Lakini sasa pesa za kulipa hospitali inalomba sasa tupane report. Sasa kwa hizo pesa ambazo umeleta, aidha msaada ambao umeleta, umeona kweli huo msaada utawatosha watu ambao waliathirika na haya mafuriko? Nakwambia, unajua mtu anapojenga nyumba na jestale ni vitu vinachukua miaka. Sio kwamba tumekuja ili tutatue matatizo. Hapana. Tumekuja kuwaonesha ya kwamba katika magumu iliyopata mwingine ya Uvira, Rais Felix Tshisekedi na serikali kuu inaongozwa na waziri mkuu awaku wasahau. Yaani ndio maana tunasema ni faraja. Usitukamatie kwamba tutamaliza yote, hata huko maulaya kuna wenyewe wanamalizaka. Eh? Sasa kifula sie, unajua tunakuwa na tatizo. Sasa hivi inchi haitumiki. Kwa sababu ya coronavirus, watu hawalipi tax, watu hawalipi impo, kila kitu kinasimama. Pili, kwa mara ya kwanza Rais Felix Tshisekedi aliordone ya kwamba wakongomani wote waliokuwa mainje warudishwe. Dada yangu, angalia nchi zote za kigeni, nchi zizo karibu yetu walishindwa. Mimi nimesikia marais wa nchi mingi mingi walisema budget yetu haituruhusu, hatuwezi kaweza kuanza leta watu wenye wako nje waingie. Lakini Rais Tshisekedi ametoa wakongomani haya na wandugu waliokuja wa kutoka Cameroon, Dubai, wa kutoka Kenya, wa kutoka nchi za nje,
niliwaona wengi walikuwa nalia na furaha, walisema tulikuwa tuwazi kama Kongo ambao inachiwaka nafasi ya mwisho kama wanaweza kukamata initiative kama hii. Unajua watu wanapokuja wanaenda wanapangishwa mahoteli kufreza gouvernement, wanakulishwa kufreza gouvernement juu wawafuatilie pendant 14 jours. Après 14 jours, yo, warusu waingie manyumbani kwao. Sasa, hiyo tuko mwiyo, mafuriko nwe na kuya hatari. Na sio tu Uvira. Kindu nimeona, hapa tuko Uvira. Kesho tutaenda Nord Katanga, Kalemi, Manono, Moba, Malemba Nkulu, na Kabalo. Dada yangu, nakwambia, sio rahisi. Macho itatizamiwa kwa yule ambayo tunaita baba. Na baba ni rais na mama ni waziri mkuu. Kwa maana na mimi nakwambia siwe na wasi. Nafikiria kwamba watatafutiwa nafasi, tumeongelea. Sasa hivi kunafanyika mikakati ili wale watu waliopoteza wapewe angalau nafasi ambao watakapokaa parcel ambapo watakapokaa, na disila tutafanya ripoti na utaona matokeo. Ya muhimu dada ni kuona ya kwamba Rais Felix Tshisekedi hakusubiria. Alikuja haraka sana na akatuma wajumbe wake juu ya kusaidia raia wa Uvira. Unajua hapa Uvira matatizo kutokana na mafuriko ni mengi. Ile izini ya Regideso yote imeharibika. Tulisema ya kwamba mambo ya kwanza andika mabarua kwanza pesa zikuje. Hizi zilikuja kwenye msaada zisaidie. Tumekuja tunakuta ma riviere. Kwa kufanya kukire maji yenye iko natoka ma riviere. Kwa kujongeza mai ingie muli yake. Ilibidi kutoke pesa ambazo zilikuwa nakuja labda kumsaada kwa kitengo fulani. Lakini sisi tunapofika hapa tunasema hapana, mtoe kwa hizo pesa muzitie ili tukodishe ma machine Burundi. Sasa hivi machine zitakuja na zitafanya nguvu maji yaingie kwa nafasi yake ya kupitia kama kawaida. Tunasema ya kwamba kilalo ya Runingo na kilalo ya Sange vimeharibika. Sasa hivi hauwezi kupita njia kutoka Uvira mpaka ufike Bukavu. Mimi mwenyewe nilikataa kupita ndege ilipokuwa Bukavu, MONUSCO ilitilia ndege pale, nikasema hapana, mimi nitaenda lwa gari ama lwa moto nifike Uvira. Uliza, nimetembea mimi lwa moto kwa kufika hapa Uvira. Walijiuliza, shenshake hapana. Nikamwambia mimi ni mtoto wa nyumbani, wanaweza kukupiga. Sisi ni IDPS, sisi ni raia mbele. Watamini mtoto wa nyumba, nani atanipiga risasi? Kuja hiyo njia nimejionea na nimeona matatizo, nimechukua picha ambazo nitamuonesha rais na mwambia angalia vilivyokuwa naenda mimi mwenyewe. Lakini mpaka sasa hakuna msaada ambao ushatokea, naona sema mshakamata hospitali. Nakwambia hiyo, unasema ni wakati gani? Jana ndio tumeamua hivyo usiku. Usiwe haraka haraka, ina baraka. Sawa, hapo nakuelewa. Anyike. Meme ile fond iko géré mu transparence, société civile na comité za wasinisre. Tulipanga de sorte que ni vigumu. Na namshukuru governor, alisema, aliambia maire de la ville, aliambia wadmise wasingilie le mambo. Kukikuwa hata dala 500 yenye tapotea, watafungwa ndani. Sasa hivi Kongo hakuna mzaha. Haiko tena ile Kongo ya mbele. Unakula pesa za umma. Baba. Mulango ya prison iko wazi. Juu tumeanza kule Kinshasa kwa vile vigogo. Ndio mara kwanza unaona prison centrale ya Makala inayala vigogo. Kumbi wanafungaka mtu juu aliiba franga za pesa na pesa zinakuja kwa serikali. Tulikuwa kana waza ni ndoto, dada yangu. Sasa hivi inafanyika. Sasa hao watachezea na ndio maana mimi niko hapa. Sisi tunasubiria tu ule mwenye atapima atakutanana na Rais Felix Tshisekedi. Kuhusu swala ya nani ya Vital Kamerhe, rais anachukuliaje aidha kesi yake? Na atachukuliaje? Rais ameonyesha mfano. Unajua katika Afrika akujawaga directeur de cabinet wa chef de l'état mwenye kwa fonction mwenye anasambishwa na kufungwa.
Felix Tshisekedi ameonyesha mfano na ameonyesha ya kwamba anaweza kuseparer amitié, alliance politique na undugu. Juu Kamere ambao nataya mke wa rais anakuwa ni dada yake, lakini amesema ya kwamba unapogusia kitu cha umma, hakuna vya kubofre, hakuna vya kurafiki, hakuna vya alliance politique. Sasa hivi hilo swala liko kwenye tribunal, ilianza parquet na tribunal le 11 mwezi wa 5, audience publique. Mam, usiniulize mimi itakuwaje, ni mahakama, ni justice ndio itaonesha. Kwa sasa hivi hajahukumiwa na haijasemeka kama ameiba, lakini tunasubiria mahakama. Najua ndugu yetu anasubiria mahakama ifanye kazi yake na yeye ajieleze mbele ya mahakama. Ajieleza, ndio demokrasia na ndio état de droit ambao tumeleta. Niliambia watu kutokana tu na hiyo état de droit huku nasikimefika hapa, nasikia watu wote wanafurahi, wanasema oh, rais mzuri kweli, kumbi iko nafuatilia vitu mpaka pale beba na banagusa franga ya pesa na ya serikali na wabeba. Niliambia watu ya kwamba tukinyorosha hii état de droit ni kampeni tosha, na rais ameamua hivi, ile procès ya directeur de cabinet itakuwa televisé. Mama wewe ukiwa hapa Uvira umeme tu sikukosei, utawasha utasikia. Na mimi naaminia kama ndugu yetu Vital Kamerhe atajitetea gisi ilivyo. Matumaini yangu ni kwamba akuwe akite, lakini mimi sio judge. Hiyo ni mambo ya wajaji, na sio yeye tu, wateje wengi wengi wanajaa. Sawa sawa, nimekusikia mshauri wa rais. Swali langu la mwisho lilikuwa, nilisikia unaniambia kama pesa ambayo mlikuwa mnaileta kwa sababu ya assistance ya watu mmeitumikisha kwa sababu ya mashine, kwa hiyo mnawapatia watu matumaini gani ambao iko tume? Unaona hiyo watu wana yone, kwanza manyumba ifale kuzuia manyumba isiendelee kwenda, de ifale kufungula barabara juu watu wanaweza kufa. Uvira sasa hivi hawaendi Bukavu, Uvira sasa hivi hawaendi Burundi, na sio tu Uvira na Fizi. Sema hivi mama ya kwamba hapa tulipokuja kila kitu tumefanya pamoja na société civile na comité wa sinistre. Methodologie yetu ilikuwa participative, na walionyesha kwamba aizuru tu mulete hivi, hii kingine kitaleta kisa. Par exemple mutoni ingali naendelea, ifale kuzuia mutoni kualue ma machine Burundi. Kwa kuchunga serikali itoe jibu Kinshasa vinaweza faa des semaines, watu wengine watakufa. De kulionekana kwamba ifu afungule njia ya kwenda Bukavu kwa sababu ya Burundi sasa hivi inafungwa. Donc watu wa Uvira na Fizi walikuwa enclave juu ya hiyo situation, ifale kufanya ile juu ifanyike, na hiyo yote imefanyika. Na pesa sio kwetu, haiko siri bwana, haiko tena, tulivisema wazi na kuambia sisi tumeleta system ya mpya transparency. Mimi nimetumiwa juu ya hiyo, rais ameniambia ile pesa tunatuma iwe kidogo iwe mingi itangaziwe na mkongomani mwenye kunyuma ajue. Unasikia bana? Kwa hiyo tulikuja na mfuko wa 300 millions de francs congolais, valeur ya 175,000 dollars. Mais le gros ya hiyo montant inaenda kwa assistance ya basinistre a peu près 70%. Unasikia? Hiyo 70% itauziwa mama matla, manguo, chakula, watapewa mchele, watapewa marage, watapewa saki za bunga, kusudi angalao waweze hata kusahau muda wa une semaine. Mais une semaine ou deux semaines. Maintenant yenye nabakia ni sisi tunaenda Kinshasa. Plan ya reconstruction na kusaidia wale watu wote, ni kuambia watatafutia fasi watawajengea, inalomba 12 millions de dollars. Ndio tunaenda bebea sasa rais ripoti. Ndio maana kupitia mike yako naomba watu wote wa Sud Kivu na wa Kivu, kwa sababu watu wote wako susie na situation ya Uvira. Je suis d'accord que fasi yote kulikuwa mafuriko, me ya Uvira ilikuwa mengi, maafa yalikuwa mengi na dega iko enorme. Tusaidiane, hapana mambo ya kwanza kusema hey, wewe uko wa Nord Kivu. Hapana, hii swala haiko la mtu yepeke. Tufanye plaidoyer nguvu kusudi rais
na waziri mkuu waordone hiyo pesa zitoke. Lakano amefasiria zaidi kutokana na mafuriko ambayo yametokea hapa kwetu Uvira. Amejieleza kweli na ameongea bayana kama mwenye alikuwa nami, alisikia yote ambayo ameeleza na msaada wote ambao serikali itatusaidia, kwa sababu sisi wote ni watu wa Uvira. Tuwe makini sana na tuwe wavumilivu kwa yote, kwa sababu serikali yetu kweli inatupenda na rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo hajatusahau kabisa. Ametuma mshauri wake kuja kutetea hali ya Uvira na kuja kuangalia na kuassiste mafuriko ambayo yalifanyika hapa Uvira. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa, shukrani za dhati na kutakia pia mchana mwema. Asante.